Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapata bao la kuongoza. Fiston Mayele Kalala wanachapa, wanashangilia kwa staili ya kuchapa. Jana shule zimefungua, ni ishara ya fimbo. Fiston Mayele Kalala, mchezaji ambaye pia anakipiga katika klabu ya soka ya AS Vita pale chini ya nchi ya Kidemokrasia ya Kongo Jamhuri. Kwenye kiwango bora soka sema siku hii ya leo, na namna ambavyo wametengeneza shambulizi ile kutokea magharibi. Kibia magharibi kule anatia cross huko ndani. Ayubu Yanga go! Chimbi kutoka magharibi mwa uwanja akaweka kambani kichwa, akaweka wavuni mpira. Ayubu Lianga dakika ya 51 anaisawazishia Taifa Stars. Tanzania 1 Kongo DR 1. Kweli zuri, kweli kweli wanapata wa Tanzania. Ayubu Ruben Lianga tumia vizuri kabisa na kwa ufasaha cross ile iliyochongwa naye Bitram Nchimbi Juma. Kutoka hapa kuongea dakika chache zilizopita kuhusiana na mabadiliko haya ambayo yamefanywa na kocha mkuu wa Taifa Stars Tene Ndairagije kumuingiza Bitram Nchimbi. Sema hapa ni mchezaji mwenye nguvu ambaye anaweza kweli battle ya one against one, na amekuwa akienjoy, ama unaweza ukasema akifurahia zile